Kwa majina ni Daniel, former Kenya goalkeeper. Okay, mimi ndio sema hii kitu initiative ya FDI ni poa sana. Because ina try kukuza vijana wadogo, to try kwa bring up. Then hii ya madem na machali ni wale tulikuwa tumechagua. Tuna Kombora Stars, then na ile timu ilifika finali. So ndio tumetry kuleta pamoja, tuone pia tena kama tuza get wengine hapo. Then kuongelelea Kombora, I think wametusaidia sana. Tusaidia na balls zao. Na ni balls pia zinatumika kwa grao hizi. Unajua Kenya grao zetu si poa. So ni balls at least zaweza saidia watu hii kucheza kwa hizo magrao. Yep. Now what is the future of watu hii kama hawa and FDI? Future hawa iko aje? Okay. FDI vile imeanzisha hiyo kitu, I think in a long term tutaget ma players wa poa sana. Tutaweza get ma stars hapa kutoka kwa hii initiative. So I think ni kitu wale watu wako huko majuu ma sponsors wa try to wa wakome nayo. Ni kitu tusaidia. Tutasaidia country pia ki football. Na kama sponsor wa FDI nini ningependa kuambia? Tunashukuru sana wame try sana. Kwanza especially mwaka wamekuwa imekuwa ni tough but wamekuwa wakisaidia. Yep.